Yes, bwana mwanamichezo, popote pale ambapo ulipo ni kukaribishi sana kwa kwa ambayo unatizama video hii. Popote pale ambapo ulipo, karibu sana kwa mara ya kwanza. Kama unatizama video hii, nikukumbushe sana usiache kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video yako, na ikitokea alama ya kengele nayo pia ukabonyeza hapo, ili uendelee kuwa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa MF Online TV. Lakini kwa wale ambao tayari umekwisha kufanya hayo maelekezo ambayo nimekupa, ni kushukuru sana, na nikumbushe tu kuwa usiache kushare video hii katika magrupu mbalimbali, ili watu mbalimbali pia waendelee kupata zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa MF Online TV. Sisi bwana tunasema raundi hii ni ukweli na uhakika katika dirisha kubwa hili la usajili, na tunakusogezea zile taarifa zote za ukweli na uhakika za usajili kutoka katika vilabu mbalimbali hapa nchini Tanzania. Tuangazie wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, ambapo wao bana wako serious sana sana katika dirisha kubwa hili la usajili, na hii ni baada ya kukamilisha deal la beki wa kimataifa wa Tanzania la McLavi kutoka klabu ya Coastal Union. Wekundu hao wa Msimbazi, Simba Sports Club, wako tayari katika uga wa kimataifa na kupitia kwa mkurugenzi wa bodi, na mzungumzia Christos Magori, mojawapo mjumbe wa bodi, ambaye yeye amepewa mamlaka na Mohamed Gulamali Mo Dewji kuwa kama mtu ambaye atafanya usajili ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Ni rasmi sasa Magori ameelekea pale nchini Ghana, na hii ni kwenda kukamilisha dili la nyota Derrick Fodijwa, ambaye Derrick Fodijwa huyu anachezea katika klabu ile ya Medeama ya pale nchini Ghana, na tayari amekwisha kufanya mazungumzo na wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, na tayari amekwisha kusaini mkataba wa miaka miwili kwa kutumia kia wekundu hao wa Msimbazi, Simba Sports Club. Derrick Fodijwa ni winga ambaye anakiwasha katika klabu ya pale nchini Ghana, ambapo katika msimamo wa ligi ya pale nchini Ghana ni yupo katika zile top 4 ya wafungaji bora katika ligi kuu ya pale nchini Ghana. Tayari mabosi wa kundi wa Msimbazi, Simba Sports Club, wamekwisha kukamilisha dili hilo, na ni rasmi sasa nyota huyo msimu ujao atawatumikia wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, katika kikosi cha mwaka 2024-2025. Kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe hapo chini kabisa video yako, nikukumbushe sana usiache kubonyeza, ili uendelee kuwa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa MF Online TV. Lakini pia nikushukuru sana ambao umetizama video hii mwanzo mpaka mwisho. Usiache kushare video hii sehemu mbalimbali, ili watu waendelee kuwa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa MF Online TV.